Eh bwana but why? Eh bwana nimeona kitu bwana kwa mtandao bwana uliona vile Ruto alienda Nyanza. Eh bwana Ruto bwana amefika Nyanza bwana tunajua alienda paka Umabeni. Akaambia Gladys Wangaiti unaona ile mfangano? Amepea nani? Amepea Gladys Wanga. Na that's why nilinotice. Hata vile ulikuwa unaona Gladys Wanga vile anaongea. Sasa hii unajua hata si mfangano amepewa. Sasa Gladys ni usaidia amebeba hata title deed ya State House. Eh but why uliona wapi? Ah bwana si mko mtandao. Si unaona sasa hii mtu I trust kashagwa. Niliona nini pale Kabunde. Ruto amesema hapo wanapiga nyasi. Hiyo mambo ya vumbi imeisha. Huko Kabunde. Kabunde. Unajua hiyo nini ya ndege? Oh! Inaendelea mbaya. Ile kodali lounge. Hiyo ya lounge. Juu nilikuwa na shikwa na chakata vile time Ruto alikuwa pale kwa podium. Unajua Kashagwa akasema it is you ile mambo ya shares. Ruto alikasirika bwana akatoa tai ya Kashagwa bwana akaingiza kwa mfuko. Hiyo uliona. Siko mtandao. That's why nimejua. Kwamba Ruto amepiga strategy. Sasa hizi unaona vile ilikuwa inaitwanga region. Nyanza Western. Sasa nataka kuchukua Gladys na Mudavadi. Sasa hii this time round Kenya tutakuwa na madeputy wawili wangapi? Wawili. Uliona wapi? Kwa mtandao tu. That's why nini pale Lake Basin. Unajua hiyo Lake Basin ya Nyanza. Lake Basin ya Nyanza. Ruto amesema hapo wanaweka yedi huku na huku. Mpaka sasa kutoka Tanzania, Uganda, watu wana meet hapo Kisumu. Kwa mtandao jo. Unajua kitanasema ila ka ukweli. Jana alikuwa anasema vile Ruto alikuwa anaongea Kisumu. Ni kama wanataka kuweka Kisumu capital city. Na si ni ukweli. Si unaona sahihi? Vile Raila amenyamaza sahihi. Raila sahihi. Si unajua last time alipewa head of his fraction Africa sahihi. Lake Victoria. Vile na kuongelesha ile Lake Victoria ndani ya hiyo maji sahihi. Hiyo maji ndani yake ni city. Kwanga wewe uonangi mchanga zikitolewa huko. Zikitolewa ndio underground kwa mtandao. Bwana mimi nilisikia hapo mnyakati. Kulikuwa na vita. Ruto akasema hapo ataweka JSU huku, JSU huku. Watu wa Nyanza wa Queen Peace. Juu yeye sasa ni rafiki ya baba. Ruto ni rafiki ya baba. Na uliona wapi? Kwa mtandao. Bwana mtandao bwana basi kuna vitu mo. Hata vile unaonanga Ruto sasa anafanya hizi project. Nani sasa sasa hivi anataka kujenga Lake ya man-made. Uko Siaya nini Mount Kenya. Mount Kenya unaona alipigia unye alipigia ndo maana Kashagwa alipigia unye au pia wajenge lake yao kama yetu ya Lake Victoria. Si unajua kwa kina Ruto kuna lake ya kunanga lima enda tu Lake Victoria. But why na hiyo uliona asiko mtandao? Bwana mimi sasa na shida. Unajua hata jana Kashagwa alipigia Uhuru bwana saa 8 usiku akaambia Uhuru bwana unajua eti anasema eti yeye pia ni mtoto wa Kenya. Eti anasema eti Uhuru ni first born alafu yeye ni kama alizaliwa nje. Bwana mimi nikasema na si ukiona watu na wewe uliona wapi? Si kwa mtandao. Na ukinotice Kashagwa pia ako na mauongo, si ati anasema ngo kweli. Ukiona Kashagwa na unye na nini mkubwa. Na yeye anasema Kashagwa na kama Kashagwa ni bibi. Kashagwa ndio mtoto wa kwanza wa Kenyatta. Ndio maana alikuwa anaitwa Uhuru brother. Ni vile unajua siasa lazima ujiprotect. Si wewe kujua. Si wewe kujua. Serikali wewe ndio unajua kitu yenye serikali inataka ujue. Ujue. Ni siri kali. Serikali. Watu wanaiona. Si kwa mtandao. Unasikia mambo ya Jalas? Jalas uliona Jalas jana? Si alifika pale na wheelchair bwana. Mimi nikasikia mtu akasema eti Jalasi unacheki vile alikuwa anasema ile mguu yake laumiga. Hiyo left. Eti hiyo mguu ile pelekwa Spain kutengenezwa. Hata jana hakuwa na mguu moja. Jalasi hakuwa na mguu. Alikuwa tu na mguu moja na hizo vitu mbili. Mguu moja sasa iko Russia inatengeneza. Hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nimenotice. Hata unajua Africa sio wanakuanga strong. Si eti hata wanaunda hiyo mguu ya Jalasi peke yake. Wana test nao zile robots zitakuwa zinafanya kwa restaurant. Kama ikuwa robot. Zile Elon Musk alikuwa anasema. Sio hiyo mguu ya Jalasi wanatumia kutest hizo robot. But why uliona? Kwa mtandao. That's why nilisikia mambo ya nani? Alice Wanga, Gladys Wanga. Gladys Wanga. Gladys Wanga aliambia Ruto huko tunataka ikue safi, si ati huko peke yake. Ruto akasema watu wa Nyanza mlinipigia kura hata kama ni kidogo, nitaleta maendeleo. Unajua kwa nini Kashagwa amejam? Kashagwa amejam. Juruto alienda peke yake. Uliona Kashagwa? Sikumuona. Nisikia tu alikuwa anasema ametuma rambirambi. Wewe heshimu baba. Na uliona umeona wapi? Kwa mtandao juu. Nime notice. Sasa hii hata baba vile amepotea. Sasa amejamaza sana. Amepotea. Ashapewa Kenya mzima. Kenya ishagawanywa.